Unyama sana. So kwa namna moja manyingine ni kwamba tupo tunapiga story moja mbili tatu na moja kati ya entrepreneurs au sio bana. So nahitaji kuzungumza mama wawili matatu kusudi tujue ni nambacho yeye anakifanya kini pia kuna vitu vingine kama hivyo. Sister mama. Poa. Unaitwa nani? Naitwa Irene Alberts, ni CEO wa Kim Cakes. Okay, tuanzie na hapo kwenye nini ni Kim Cakes. Okay. Tuanzie kwenye Kim Cakes hizo ni bidhaa gani kwanza watu wanahitaji? Kim Cakes ni keki, mikate, bites, biskuti, cookies. Hiyo vyote tu vya kubake. Unaweza kutupa challenge kidogo ambazo unazipitia kwenye biashara? Challenge zipo katika kila biashara. Challenge nilopata wakati naanza biashara ilikuwa ni kipato. Sasa nyingine wateja, yani challenge ya kwa sasa. Kwa sasa hivi ni marketing, kupambana na wale nilowakuta wale wapo juu zaidi, kupambana nao kutafuta wateja yani. Upo chuo mwaka ngapi? Nishamaliza chuo. Au sio? Okay. Nadhani kwamba kwenye biashara yako una muda gani kwanza hadi sasa hivi kwenye biashara ulivyoanza hadi sasa hivi ni unapiga piga misi? Na mwaka mmoja na nusu. Hadi sasa. Okay, kwa huko maana moja ama nyingine ni kwamba ushajipata kupitia biashara yako hadi sasa hivi. Ushajipata kwa namna moja ama nyingine hadi sasa? Yeah, nishajipata kidogo, Mungu anasaidia. Biashara na biashara inapatikana wapi lakini pia nadhani makao makuu ya biashara yako iko wapi? Makao makuu ya biashara ni Mbezi Beach, Tankibovu. Yeah. Jamani unyama ni mwingi sana na kama kawaida ni kwamba tupo tunapiga story na wadada lakini pia na wana wengi sana ambao wapo mazingira haya. Mentapio newers. So itakuwa bomba sana kinoma sana kwa wewe ambaye utakuwa utachangia kwa namna moja ama nyingine kupitia bidhaa ya Kim Cakes. Utakuwa umetisha kinoma kipia, utakuwa unaonekana mjanja kati ya wajanja. Ai, mimi ni Ivan Plus na Mwana Chio TV ndio umesababisha yote mpaka ionekane.